Kaunti ni ya Kirinyaga ni kuwa magavana tumia ruguru wa guatano ya G7 na wana togori ya gime kinyetie mehango ine ya guikira tumia hinya matora ine. Atogoria ya mabiriria na gushere hata furaitiga neteshi ya udhiwa na abire hamwena shio dhoko ya adhamaki mwena waki aga divitari waki bebe na uria mwena waki rogo ya atogoria ya magetogiri otugatorio kinyane ili okure muigi. Anne Waiguru, you have dignified the women of Kirinyaga and we have learnt a lot from what you have done. You have left a legacy here that even if you're gone for 100 years will be found here. Tumezunguka ndani ya hii kaunti, tumeona ile kazi ambayo umefanya, kazi imeongea. Kurigana na patron wa G7 Mama Ida Odinga, rere ni hidari ya tumia kuyumeria na kura na ituru wa shia otoguri ya fururine, akiugabe rore ya magavana tumia marutete kaunti inishiao, nekio nereri yate, atumia marina uhoti wa kutugatira mwigi na ajira ajaga. Check in the world. Countries that are led by women. Zinaendelea namna gani? Look at the departments led by women. Governor Waiguru ugete tagwatano ya G7 makoreto magithiroka kaunti ile itogoragio ni atumia gothori mana kuona tafaria shia uthi wana bere niguo gwikira hinya atumia akiuga marogore ile gukinyania atumia mirongo ina na ka join ya magavana thutha wa githurano kia mwaka wa 2027 na tukasema lazima tujiunge tushirikiane na wabunge pia hao unawaona wako hapa wale ambao wanataka kupanda kutoka bunge wapande juu tuone vile tutasaidiana na alafu wale ambao wako nje wanataka kusimama viti za governor ama bunge kina mama tuwapatie nguvu. Magavana tumia matogoretio ni wavinyadeti wa Machakos, Gladys Wanga wa Homa Bay na Fatuma Achani wa Kwale, makinyeri ya Kenya gwete kila konyite na gudhura tumia ituro inesha otogoria. Tunaongea lugha ya kina mama. Wakina mama wana boundaries. Na hawa wajumbe wetu sasa ninawauliza tafadhali. Ehe, tunataka mkuje mchukue viti. Hapa pia mheshimiwa Anne Waiguru. Kwa sababu wewe ni mama na ile kazi nzuri ya mama imeonekana. Wakati wewe unaondoka tushikilie mama mwingine achukue ugavana nani ya Kirinyaga. Atogoria bugari ya mauma mehango inino, makiore na gavana Waiguru Defe kwa batiraga idhine ya otogoria wafururi, dhudha wago tiri haitena ria keri ya keri ya ugavana Kirinyaga, makiugani ona neti otogoria muega. Kazi ya Kirinyaga utamaliza after 3 years, angalia mbele na sisi tuko nyuma yako. Kigomano yake kia G7 kihanikaga kaunti ni mugwaja ilitogoragio ni magavana atumia ni gogosheja ni ameshiria na kunyete na atumia matora ini. Ado ini Hakameme TV kuma Kirinyaga kaunti ni ya Kirinyaga jitago ini na wakiari.